JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, karibu kwenye JetX Online TV. Leo pia ni siku moja ya story kubwa ni juu ya mchezo ambao klabu Simba wataingia uwanjani leo kucheza katika michuano ya Mapinduzi Cup, mchezo ambao klabu Simba watakutana na Salem. Moja ya mchezo mzuri zaidi, hata mimi pia na usubiri ya kutazama, lakini kitu kikubwa ni kwamba klabu Simba wameweza kufanya mazoezi jana, lakini pia vile vile leo pia wanafanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo ambao majira ya saa 10 mchezo huo utachezeka. Moja ya timu nzuri Salem View ni moja ya timu ambayo ina wachezaji vijana, wachezaji chipukizi, lakini pia vile vile ni wachezaji wenye vitaji wa kupata nafasi ya kucheza kwenye timu kubwa. Sasa moja ya mchezo mzuri huu, tunaona wachezaji kama kina Morrison, wachezaji kama kina Shibobo wamerudi uwanjani na wanasubiria kucheza mchezo huu, na tayari wako mazoezini kwa ajili ya kujiandaa. Yote kwa yote, na dakika 90 tutaona, je, ni kwa upande wa Simba au ni kwa upande wa timu ya Salam United. Salam V United, mina kukumbusha tena, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wa kwanza kupata kujua kile ambacho kinakwenda kujiri ndani ya dakika 90. Nakukumbusha tena, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. JetX Online TV, ndio pango mzima. Hii ni JetX Online TV. Ebane, chao.